Haya, sasa nikimalizia, nataka tuelewano ya kwamba sisi tutakuwa tukifanya ile katiba imeturuhusu, na wale mtajitokeza tarehe 20, iwe ni hapa Kilifi, iwe ni Nairobi, tafuta kitabaya white ya kumaanisha sisi ni watu wa amani. Tunataka polisi wetu wasimame kando wa Kenya, wachukue jukumu lao la kusafisha nchi yetu. Ujumbe kwa William Ruto, funga virago na kuondoka State House. Kama hutaki kuondoka, basi fungua sava. Fungua sava. Kama ufungui sava, ni thibitisho ya kwamba hata wewe unaelewa tulishinda. Na usipofungua sava na usiondoke, tutakusaidia kufunga virago na kutoka hiyo nyumba. Sisi tunasema tuko tayari kulipa gharama tusafishe Kenya yetu. Ujumbe kwa polisi, hakuna bei ya unga na fuu ya polisi au mtu wa jeshi. Bei yake ni ile ya Mkenya. Wacheni ndugu zetu tuwatetee, mko na tabu kama sisi. Watoto wenu wahitaji elimu, mnahitaji yale wananchi wanahitaji. Tuungane pamoja tusafishe Kenya yetu. Sasa bila kupoteza wakati, niruhusuni niite ndugu yangu mpendwa, His Excellency Kalonzo Musyoka.